Usipochukua hatua, hauwezi kufanikiwa. Ngoja nikwambie, knowledge is not power. It is applied knowledge that is power. Ni ile maarifa unayotumia. Kama unayajua tu umekaa nayo, hayana msaada. Ila ukiyajua ukaweka kwenye vitendo, yanakuwa na matokeo. Take action. Uwe action oriented person. Ukijifunza kitu, ukiona kitu, kama unaona kinakufaa, you go for it. Unaenda unafuatilia. Kwa sababu kuna watu hautakutana nao mpaka umeanza kufanya baadhi ya vitu. Kuna fursa hautakutana nazo mpaka umeanza kufanya baadhi ya vitu. Usisubiri mpaka uwe kamilifu sana. Kuna kitu kinaitwa learning process. Unapoendelea kufanya unajifunza pia. Na tofauti ya shule za kawaida tunazosoma na shule ya mafanikio huko mtaani ni kwamba kule shuleni tunaogopeshwa kufeli. Ukifeli unaonekana wewe ni mbumbu. Ila huku duniani anayefeli mara nyingi na anayefeli haraka ndio anakuwa smart kwenye kitu anachokifanya. Na siku moja Steve Jobs alimuuliza, unazungumziaje kuhusiana na mafanikio? Akasema, fail fast and fail big. Kwa nini? Kwenye kila failure kuna mafanikio fulani. So kuna vitu utavipata mpaka umeanza. Wewe wakati unasema nasubiri connection fulani ije, connection yenyewe inakusubiri wewe uanze. Nasubiri mtu fulani na huyo mtu anakusubiri wewe uanze.